kiume mpongo kupiga kiasi ni hatari kwake hapo. Serikali inasababisha pango zima ukiasa 2013 tuwezetu wena usiku Mwanza na kini hape kiyoma leo maendi. Raja nini? Mzengi kama haa? Pale sana ta nusu ya short ya peko soo. Muta serikati hapa nina kuliachia kisama agosio. Rana upele stage. Awe jamani wakali sana. Walianza kwenye kumens. I'm
nataka kuonyesheni dansi. Mko tayari kwa dansi? Mko tayari? Mko tayari? Let's go, Zio. Thank you.
Eu sou mais.